Hello, sasa Pluto. Hey, niko fine. Uko poa? Niko fine sana, labda wewe. Nimekumisa, lakini aki umenipotelea ile ukweli. Ati umenimiss? Na kunisalimia. So, bado unakaa uko juu uko Kville? Eh, uko juu kabisa. Niko free by the way. Sasa by the way ukikuja, unaweza niletea gas yangu, nilikuwa nimelipa kule mtu wa gas. Haitakuwa mbali. Kwa sawa. Si mbali by the way, naweza make sai juu niko tu free. Kisa? Sawa basi, utakuja unisalimie, nimekumiss. Sawa nakuja, ulisema ni room? 29? Okay, sawa nakuletea. Sawa bye, tutaonana. Hali ni hiyo